Hello. Apan rata cham? Apan rata cham? Okay, santi santi. Mimi ni ule mwenye nilipiganga last time simu nikisema nataka patanisho. Patanisho yenye nilifanyiwa last year nikikuwa Kakamega. Hey, nataka sasa divorce kwa sababu zuno hata mwana kwa TV kinyelele inanifanyikia. Imagine kama sasa saisi kwenye ulinifanyia tu patanisho. Tuyo tumekaa naye kwa nyumba ameleta watoto watano. Saizi tena nikisema tena nikifanya tena makosa tena alete ni watano na watoto 10. Saizi mimi nimekupika tu simu kwa watoto jambo nataka divorce. Haki kiti na kosti mnisaidie tu kweli kabisa mnifanye nataka tu divorce peke yake. Hata naweza kuja nimekata si yote nitaandika mwenyewe kwa chief. Haki mnisaidie kabisa saidie mimi kabisa. Eh, fanya tu chune chini. Ya, mimi sitaki patanisho nataka tu divorce. Tutakuwa tutokane tu na yeye kwa sababu si uko rote tena kuleta watoto tena wengine watano. Ngumu. Saidia kabisa. Asante kiti, asante.